Nina uhakika ni mara nyingi sana unajaribu na kupambana kufikia mafanikio unayotaka katika maisha, lakini unashindwa. Ushaya kujiuliza kwa nini? Hakika ili uweze kufikia mafanikio unayotaka, kuna mambo lazima ukubali kuacha. Kwenye video na episode hii na share na wewe mambo sita ya kuacha ili ufanikiwe katika maisha. Coming up right after this. Karibu sana kwa channel hii na episode hii ambayo unasikiliza kupitia AfriPods. Mimi ni Zairi Gumero na kwa channel hii na podcast hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interested na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya, lakini pia follow podcast yangu na sikiliza kila episode ambayo utaikuta kwenye podcast hii ya G Online, then utakuwa kwanza. Unaweza pia kwa follow podcast hii ili uweze kupata updates ya nini ambacho kinaendelea katika podcast hii. So mafanikio kwa kuwewe yanaweza kawa na maana tofauti, right? So kila mtu anakuwa na maana tofauti ya mafanikio, ila kila mmoja wetu na wengi wetu mara nyingi utafsiri mafanikio kama pesa, umaarufu, majumba, magari, lakini mwingine utafsiri mafanikio kwake kama furaha, amani, uhuru. So inategemea how you define success on your own terms. Inategemea jinsi gani ambavyo unaweza kutafsiri mafanikio kwako wewe mwenyewe, unaonaje maana mafanikio kwako ni ipi. Ukijua maana mafanikio kwako, basi ni muhimu sana kujua pia mambo ambayo yanaweza kukuzuia wewe kufikia mafanikio ambayo unayataka katika maisha. So leo na share na wewe mambo sita ya kuacha ili uweze kufanikiwa katika kila ambacho tunachokifanya au katika maisha yako kwa ujumla. Jambo la kwanza, acha kutafuta njia fupi ili kufanikiwa. Hakuna njia fupi kufanikiwa, right? Na itakuwa ni mbaya sana kwako kama ukifanya hivyo. Mafanikio ya kweli katika chochote unachokitaka kufanikisha siku zote utafanikisha kwa kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu na kuendelea despite ya magumu yote ambayo unawapitia. Na endapo kama utajaribu kutafuta njia fupi za kufanikiwa, ama kama ni rafiki yako au mtu wako wa karibu anakushawishi kutumia njia fupi ili kuweza kufanikiwa, hii inaweza kukufikisha pabaya, right? Hii inaweza kuharibu zaidi maisha yako. Ni rahisi sana kusikia kuwa watu wengi wamefanikiwa kwa sababu wana vitu kama vile vipaji, connections, pesa na kadhalika. Na hivyo vyote wewe hauna. Lakini utofauti mkubwa wao, wana hivyo vyote lakini utofauti mkubwa kwao na wewe ni kuwa wana willing au wapo tayari kufanya hivyo vitu ambavyo wewe unaviona kwa kawaida ili waweze kufanikiwa. So acha kutafuta njia rahisi au njia fupi ili uweze kufanikiwa katika maisha. Jambo la pili, uchunguzi wa mafanikio na Stanford psychologist B. Carol Dweck unaonesha kuwa watu wana tabia ya kuwa na moja kati ya mawazo haya mawili kuhusiana na kipaji au vipaji. Kuna fixed mindset, mawazo mgando. Haya ndio ambayo nataka nikuelezeni nini hapa. Imani kuwa akili au uwezo au ujuzi wa mtu huwa anakuwa anazaliwa nao, right? So hao ambao wenye akili mgando, watu ambao ni fixed mindset, huwa wanaamini kwamba akili au uwezo au ujuzi wa mtu anakuwa anazaliwa nao. Watu wenye mawazo mgando utawasikia wakisema, sina uwezo wa kufanya hili, siwezi kulifanya hili, kama siwezi kufanya vizuri kwenye biashara, kama siwezi kuifanya biashara yangu ifanikiwe. Ndivyo mara nyingi utaweza kuwasikia wanazungumza hivyo. Lakini growth mindset ni ipi sasa? Growth mindset au mawazo ya kukua ni imani ya kuwa akili, uwezo na ujuzi wa mtu kuwa unaweza kukuzwa kupitia juhudi tulizonazo sisi wenyewe. Watu wenye mawazo ya kukua huwa wanasema, naweza kufanikisha hili, hiyo ni sawa, nitajaribu. Watu wenye mawazo mgando utawasikia wakisema, sina uwezo wa kulifanikisha hili, right? So huo ni utofauti wa watu wawili, ambao mtu kama ana fixed mindset au kama mtu ana growth mindset. Kama mtu ana mawazo mgando au kama mwingine ana mawazo ya kukua, mtu mwenye mawazo ya kukua always anafikiria kwamba jambo hili linawezekana, hata kama sina kipaji, hata kama sina uwezo, naweza nikajifunza, nikajua kitu ambacho nataka kufanya katika biashara yangu, naweza nikajifunza strategies na njia mpya za kuweza kuiboresha biashara yangu. Tofauti kwa yule mtu ambaye anakuwa na mawazo mgando, siku zote anafikiria pale pale ambapo alipo, kwa yeye ni mtu wa kushindwa siku zote. Unatakiwa kuwa na growth mindset, mawazo ya kukua. Ukiwa na aina hii ya mawazo, utafanya kazi kuwa vizuri, smart, ujuzi zaidi na utapata uzoefu zaidi. Kamwe hautosimama kujaribu kuwa aliyekuwa unayetamani kuwa. Jambo la tatu, acha kulaumu wengine. Kila tatizo likitokea katika maisha yako, basi unaanza kunyoshea vidole watu wengine. Kila tatizo likitokea katika biashara yako, katika kampuni yako, basi unaanza kunyoshea vidole watu wengine kwamba wao ndio wamekufanya wewe uweze kufeli, kwamba wao ndio wamefanya wewe uweze kupata hasara katika biashara yako, kwamba wao ndio wameweza kufanya wewe uweze kuanguka katika maisha yako. Achana na hilo kabisa. Popote tatizo linapotokea, acha kunyoosha vidole kwa watu wengine. Angalia tatizo ni nini, angalia ni sababu gani ambayo imepelekea tatizo, na anza kutafuta njia ya kuweza kutatua hilo tatizo ambalo limekufanya wewe ufikie hapo, au limefanya biashara yako au kampuni yako kuweza kufilisika au kufa kabisa. So umefeli, acha kuanza kulaumu watu wengine kwa
kwanza. Anza kutafuta tatizo ni nini mpaka ambapo ulipofikia hapo. Utakapofeli katika lengo lako, siku zote amua na kukubali kuwa ni kosa lako pia. Sio tu kwa njia hii ni sahihi na ni kweli, while kitu kimetokea ukafeli, basi wewe pia unahusika katika hilo. Acha kuangalia na kutupa lawama kwa watu wengine. Nimefeli kwa sababu yako. Biashara yangu imefeli kwa sababu yako. Hapana, usilaumu watu wengine kwa kufeli kwako. Hii si sawa. Na kufeli siku zote sio kwamba ni vibaya. Kufeli ni sawa kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Watu wengi wamefeli mara nyingi zaidi yako. Tena wengine wamefeli zaidi kuliko wewe. Na hii ndio maana leo hii wamefanikiwa, kwa sababu akunyoosha vidole au kutoa lawama kwa watu wengine ambao wanawazunguka. Jambo la nne, acha kusema kuwa sina muda wa kutosha. Wote tuna masaa 24 kwa siku, right? Na masaa 24 hayo kwa siku, kila mtu ana utumiaji wake. So anza kutumia muda wako vizuri na acha kusema kuwa sina muda wa kutosha kufanya kitu kingine cha ziada. Actually, una muda. Tuna muda wa kiwango sawa kama wengine kwa siku. Ni kuamua ni jinsi gani utakavyotumia muda wako. Usifikirie kuhusu muda kuwa unaweza kucontrol wewe. Badala yake fikiria ni jinsi gani nzuri unaweza kucontrol muda wako. Pindi utakapogundua hili, haraka utaona muda ni mwingi kuliko unavyofikiria. Utaanza kuona kuwa una muda mwingi kuliko ambapo ulikuwa unavyofikiria mara ya kwanza. Una masaa 24 kwa siku, biggest na masaa 24 kwa siku, mode uje na masaa 24 kwa siku, na nimezungumza kwa sababu ni watu ambao wamefika pahali fulani wamefanikiwa. Diamond na masaa 24 kwa siku. So kwa nini sio kwako wewe? Unaweza pia kutumia masaa yako 24 kwa siku na kuweza kufanikisha jambo ambalo unataka kufanikisha. So tumia masaa yako 24 kwa siku vizuri na acha kusema sina muda kutosha kuanzisha biashara, sina muda kutosha kuanzisha YouTube, sina muda kutosha kuanzisha podcast, sina muda kutosha bla bla bla. Acha kutoa hiyo sababu. Hiyo pia ni sababu au ni jambo ambalo linakuzuia wewe ili uweze kufikia mafanikio yako. So acha hilo kuanzia sasa. Jambo la tano, acha kutegemea kupata zaidi bila ya kufanya zaidi. Unajua kuna hao watu aina fulani ambao mara nyingi wanategemea kwamba watapata zaidi bila wao kuanza kujitolea zaidi, bila wao kuanza kufanya kazi zaidi. Ushawahi kusikia mtu akisema, "Light kama ningejua kwamba hili litakuwa ni wazo zuri, then ningekuwa tayari kufanya kazi kwa bidii." Au kama ningejua wazo langu litafanikiwa, then ningekuwa tayari kutumia muda wangu wote. You see, unatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kupata promotion au mshahara mkubwa kazini. Biashara zilizofanikiwa kupata mapato mengi kwa kutoa thamani kwanza kwa wateja wao na kupata mafanikio. Acha kusubiri mpaka mambo yakae sawa ndio uanze kufanya kazi kwa bidii. Katika sehemu zote za maisha unatakiwa kupata zaidi, lakini pia unatakiwa kufanya kazi kwa bidii zaidi kwanza kwa muda kabla ya kupata matunda zaidi, au jitihada zako zote ambazo umezitolea jasho ziweze kukuzalishia zaidi. Watu wengi utegemea kupata zaidi kabla ya wao kufanya kazi kwa bidii. Na hii mara nyingi inatokea kwenye aspect nyingi za maisha yetu, inatokea kwenye maeneo mengi sana katika maisha yetu. Kama ni kazini, mtu anataka kuanza kulipwa zaidi bila kuonyesha impact yake kwanza. Fanya kazi kwa bidii zaidi, then unaweza kupata promotion au unaweza kupata mshahara mkubwa zaidi katika kazini kwako. Anza kushowcase biashara yako. Onyesha thamani katika biashara yako. Onyesha thamani kwa wateja wako kabla hujaanza kutengeneza pesa nyingi zaidi kwa wateja wako ambao watakuja kununua bidhaa yako au huduma yako. Jambo la sita ni acha kusubiri. Wote tunaogopa vipi kama mambo ya hatoenda sawa katika jambo ambalo labda unataka kuanza kulifanya. Nini ambacho kinaweza kikatokea then ukashindwa kubadilisha? Vipi kwa maana labda nikianzisha hichi kitu then mambo ya kwenda sawa na nikafeli? Vipi kwa maana sasa still siweza kufikia mafanikio ambayo naweza kufikia YouTuber fulani? Vipi kwa maana nikianzisha YouTube channel leo, nikianzisha podcast leo kwamba nitashindwa? Vipi kama kwa mbele mambo yatoka sawa? Vipi kwamba hii hali inaanza kufanya wewe kuwa na uoga na kuanza sasa kusubiri mpaka vitu vikae sawa zaidi. Hii ni hali ambayo ilinikuta by the time nataka kuanzisha YouTube channel pamoja na podcast. Nikajikuta sina vifaa vya kutumia, sina mic, sina computer ya kuedit, right? Sina camera, sina lights. So nikajikuta sasa nafanyaje kazi? Ilibidi nisubiri ili niweze kuanza kupata equipment moja baada nyingine ambazo zina cost pesa nyingi zaidi, ili kuweza kutengeneza content nzuri zaidi ili uweze kupeleka sehemu ambayo unataka kupeleka. So hali hiyo ilinikuta kwa maana naanza kusubirisha lengo langu na ndoto yangu kuanza kuifanyia kazi kwa sababu sina equipment, kwa sababu sina vifaa. Lakini nikasema hapana, nikaacha kusubiri na kuanza kuchukua hatua ya kwanza kutengeneza maudhui kwa kutumia simu yangu ya mkononi. Na from there content nyingi ambazo zimeanza kutengeneza kupitia simu yangu ya mtandaoni, simu yangu ya mkononi, ikaletea impact kubwa sana kwenye channel yangu, ikaletea impact kubwa sana kwenye podcast yangu. So acha kusubiri kwa mpaka mambo yakae sawa, kwa mpaka nipate vifaa fulani, kwa mpaka msimu huu kwamba biashara haziendi vizuri, then msimu fulani biashara zitapoanza kuwa vizuri, then nitaanza kufungua biashara. Acha kusubiri. Anza kufanya hivyo sasa.
Kwa hiyo usiruhusu uoga wako kurudisha nyuma. Chochote ulichokuwa unapanga, unawaza, unaota, anza leo. Kama unataka kuanzisha biashara, anza kuchukua hatua yako ya kwanza. Wengi weka uoga pembeni na anza kufanya kitu. Anza kufanya chochote. Vinginevyo leo yako itapotea. Pindi kesho yako itapofika, then leo yako inakuwa ishapotea. Leo yako ni asset muhimu sana ulionayo. Na kitu kimoja ambacho unatakiwa kuogopa ni kuipoteza leo yako. Natumai kama unaweza kufanya kazi ya mambo sita ambayo leo niloshare na wewe, kwa yaache ili uweze kufanikisha, ili uweze kufikia mafanikio ambayo unataka. Hakika utaanza kupiga hatua kwa kila unachofanya na kuona mafanikio kwako, hata kwa hatua moja. Kama umejifunza hili na umefurahi hili somo, then like hii video, lakini pia follow my podcast kupitia AfriPods ambao link yake nimeweka chini ya description, lakini pia sikiza episodes zingine ambazo zipo hapo, utaanza kujifunza vitu vingi zaidi, na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. Sharing is caring. So nitashukuru sana kama utafanya hivyo kwenye YouTube channel yangu, ukashare kwa watu wengine ili watu wapate kujifunza zaidi, ukalike, ukacomment, then itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia unafanya content yangu iweze kuingia kwenye YouTube algorithm zaidi, ili watu wengi waweze kuitazama zaidi na zaidi. So feel free kuandika chochote, ila kwa sasa, see you soon in next video or episode. Bye.